jana katika bunge tulivotia ile financial bill iende that reading. Na tulipoipigia kura, sisi kuna yale mambo mazuri tunaona katika hiyo bill na tukasema hayo ndio tutapigania watu wetu wasaidike. Kitu ya kwanza ni kuhakikisha vitu hazitaletwa kutoka ngambo, ziletwe katika nchi yetu ili wanyanyase wanaotengenezea bidhaa katika nchi yetu wakose biashara na wengine waendelee kuendelea. Pia ni vizuri tuseme walimu wetu watapata kuandikwa, watoto tumesomesha na hawana kazi ya kufanya. Kitu ya tatu pia ni vizuri tukumbuke wagonjwa katika hii nchi watapata matibabu ambayo itashughulikiwa na serikali. Na mimi niombe wanahabari wetu, tafadhali wacha tuache kuambia watu wetu yale mabaya tu, ni vizuri pia tuwaambie yale mazuri ili watu wetu wajue faida na ile mambo inafanya tuwapiganie. We are so many leaders behind the President William Samoei Ruto, and we are purposing to continue being united in the government of William Samoei Ruto. But we cannot talk about unity in the morning, whereas others at night, the only thing we do is to make sure we fight against other leaders as people from the Mount Kenya. Lazima sisi wote tushikane na tuko nyuma ya President William Ruto, tutafutie wananchi na watu wetu wa hapa Gatundu South na Gatundu North, tuwatafutie mali, tuwatafutie kazi, tutafutie vijana wetu kazi. Tumepewa na kila kitu na William. Ametupatia nusu ya serikali, ni sisi tuko hapo kama watu wa mlima.